Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Kwenye somo letu la kwanza kuhusu kutunza hesabu za biashara, tueleza baadhi ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali anapoanzisha biashara mpya. Tueleza changamoto tatu kama ifuatavyo. Namba moja, kuhakikisha kuwa biashara yake haipati hasara. Namba mbili, kuhakikisha biashara yake haishiwi pesa za matumizi. Na namba tatu, kuhakikisha kuwa mtaji aliotumia kuwekeza kwenye hiyo biashara haupotei bure, yani kufilisika kwa biashara. Vile vile tulieleza kuwa ufumbuzi wa changamoto hizo tatu tulizokusha zieleza hupatikana kwa kutunza hesabu za biashara. Tulianza somo letu kwa kuangalia taarifa ya mapato na matumizi ambayo imegawanyika katika sehemu kuu tano kama ifuatavyo. Namba moja, hesabu za mauzo ya bidhaa au huduma. Namba mbili, hesabu za gharama za kufanya mauzo. Namba tatu, hesabu za gharama za kuendesha biashara. Namba nne, hesabu za gharama za kifedha au uchakavu wa vifaa. Na namba tano, faida au hasara. Somo letu la leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza hesabu za mauzo ya bidhaa au huduma. Hesabu za mauzo ya bidhaa au huduma hutengenezwa kwa kutumia risiti ambazo hupewa mteja au wateja wanaponunua bidhaa au huduma. Hesabu za mauzo ya bidhaa au huduma ni muhimu sana katika utengenezaji wa hesabu za biashara. Kila biashara hupata fedha kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma. Mauzo yote ya bidhaa au huduma ni lazima yakatiwe risiti ambazo hutumika kutengeneza ripoti ya mauzo. Mfano wa risiti ni kama unavyoonekana kwenye video. Risiti huwa zinatolewa kwa ajili ya fedha za mauzo na huduma, na vile vile hutolewa kwa fedha isiyohusika na mauzo au huduma ya biashara. Kopi ya risiti zote zinawekwa kwenye faili kwa kufuata mtiririko wa namba za risiti, mwezi ambao fedha zimepokelewa na mwaka unaohusika. Kuna aina mbalimbali za risiti ambazo hutumika wakati wa mauzo ya bidhaa. Kuna risiti zinazochapishwa na wafanyabiashara, kuna risiti zinazotolewa na mashine za mauzo, kuna risiti zinazotolewa na kompyuta, na kuna risiti zinazotolewa na mashine za EFD, yani zile zinazoshauriwa na TRA. Mifano ya aina ya risiti za mauzo wa bidhaa ni kama inavyoonekana kwenye video. Sasa hebu tuangalie hesabu za mauzo ya siku. Taarifa ya mauzo ya siku hutengenezwa kwa kutumia kopi za risiti zilizotumika wakati wa kufanya mauzo ya bidhaa au huduma siku inayohusika. Kwa mfano, duka la Bwana Mangi liliuza bidhaa kama inavyoonekana kwenye video. Tukutumia mfano wa mauzo ya siku yaliyofanyika dukani kwa Bwana Mangi, hesabu ya mauzo ya siku itakuwa kama inavyoonekana kwenye video. Sasa hebu tuangalie hesabu za mauzo ya wiki. Sasa tuangalie mfano wa ripoti ya wiki ya dukani kwa Bwana Mangi. Tuchukue mfano wa mauzo ya duka yaliyofanyika katika wiki ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 mwezi Juni. Kwa hiyo taarifa ya mauzo ya wiki itakuwa kama inavyoonekana kwenye video. Sasa hebu tuangalie hesabu za mauzo ya mwezi. Vile vile ripoti ya mauzo ya mwezi hufanana na ile ya wiki kama inavyoonekana kwenye video.
Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Unakaribishwa kutoa maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye video hii. Tunapenda kuwafahamisha kuwa tumeanzisha coaching program inayofanyika kwa njia ya mtandao kwa wale wanaotaka kufundishwa hatua kwa hatua jinsi ya kutunza hesabu za biashara. Wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Tunaomba pia usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kusikiliza.